afya kwa ujumla ni jambo la county, lakini tunaona kwamba linahitaji national government ishughulikie, tushirikie sisi sote pamoja. Ndio hata jinsi mheshimiwa Ferdinand amesema kuwe na katika bunge mazungumzo ya kufanya national emergency. Jinsi hapo awali tulishughulikia ukimwi, tushughulikie sisi sote kwa dhati, ndio watu wetu wawe wanasaidiwa, na hata serikali itenge pesa maalum like a cancer fund, ndio watu wale wanakuwa ni wagonjwa wanatibiwa wakisaidiwa na serikali.